Ni mbaya kwani. Saini saa ngapi unatembea? Mimi naenda kwa nyumba. Saini saa 12 unafaa kusimama upige salute. Ya nini afande? Bendera inateremshwa chini. Iko wapi bendera? Tunacheza na ma time. Ya nini? Japa kucha leta mkono bana. Kuachilia mmoja. Dada mmoja achilaje mmoja. Kuachilia mmoja mwingine huyu amekataa kutii. Bwa, sasa hadi nyinyi mabrada mnakubali kushikilia afande. Unanishikaje wewe? Nini mnataka kunipiga? Mnataka kunipiga? Nitinite mnataka wewe. Wewe mzikimbie na pingu. Hai. Wewe pana aenda na pingu yangu pana. Wewe. Ofisa wewe, hadi jana ndipo nyinyi mnakubali kushikwa na mtu mlevi kama huyu hadi wewe. Bebo butu ende, bwe sana. Hai. Wewe na pingo lakini unilete kwa station bana.